Habari za jioni, mabibi na mabwana. Naitwa Gertrude au Mrs. Chacha, ni dada wa bibi harusi. Gaudensia ni pacha wangu kwanza, ni rafiki yangu wa karibu. Nakumbuka nilipotoka maisha ya nyumbani kuja kwa mume wangu, hakutaka kuniacha peke yangu. Nikawa naishi naye kipindi anasoma mpaka amemaliza. Gaudensia anapenda kumcha Mungu, anapenda kuimba, anapenda kulala. Anapenda kulala. Muda mwingi akiwepo nyumbani kama ana kazi, anapenda sana kulala. Na kingine, Gaudensia nitamkumbuka kwa vingi anapoelekea kwa mume wake. Cha kwanza nitamkumbuka ikifika jioni anasema, leo niwapikie chapati. Hivyo. Na kingine, mfano akiwa anarudi kazini anasema, wanangu. Nitamkumbuka kwa hivyo vingi. Nitamkumbuka sana kwa kweli. Neno moja nalopenda kukuambia mdogo wangu unapoelekea kwenye ndoa, mpende sana mume wako. Kuwa karibu naye na uwe rafiki yake. Hayo ni machache. Na Mungu akubariki. I love you. Habari zenu mabibi na mabwana. Kwa jina naitwa Teresia Msabila. Mimi ni mama mzazi wa bi harusi wetu mtarajiwa, Gaudensia Dennis Msabila. Mwanangu Gaudensia, mimi ni mama yako. Nacho unaenda kwanza maisha ya ndoa. Ninachotaka tu kukuhusia mwanangu ni kwamba maisha ya ndoa ni maisha yanayompendeza Mungu. Maana ndoa ni mapenzi, mpango wa Mungu kamili. Tunajua kabisa ya kwamba hata pale katika bustani ya Edeni, Mungu ni ndiye aliyeifungisha ile ndoa. Sasa mwanangu, unaenda katika maisha ya ndoa, ninachokuomba, naomba ukawe mvumilivu, ukawe mwaminifu katika ndoa yako, ukawe mwenye upendo, ukawe mwenye furaha, ukapende ndugu za mume wako na majirani zako, bila kusahau kumcha Mungu. Ndugu zangu wapendwa, mimi naitwa Dennis Msabila. Ni mzazi wa Gaudensia Msabila. Leo ni siku ya kipekee sana kwa wewe mwanangu, sisi wazazi wako tunayekupenda sana. Ni siku yako njema ambayo Mungu ameifanya juu yako. Ni siku zimepita, miezi imepita, leo ni tukio muhimu juu yako wewe. Leo tunakuja kukuaga binti yetu mpendwa Gaudensia Msabila. Wewe ni wa kipekee. Na naweza nikasema ya kwamba kihalisia wewe si mali yangu. Wewe ni mwanangu niliyekabidhiwa na Mungu. Wewe ni mali ya Mungu. Na kwa kuwa wewe ni mali ya Mungu, mimi ninakushukuru kwamba kwanza umekuwa mwadilifu mno. Umeyatii yale niliyokuwa nikikuelekeza tangia ulipoanza kupata ufahamu. Ninakushukuru mno kwa sababu wewe mwanangu pamoja na ndugu zako mmeufurahisha sana moyo wangu katika maisha yangu. Katika maisha ya mwanadamu, Mungu anasema hivi: usizitegemee akili zako mwenyewe. Zaidi ya yote, muombe Mungu na haja zako na zijulikane na yeye. Usijisumbue kwa lolote isipokuwa kwa kuomba na kusali na haja yako ijulikane na yeye. Mwisho kabisa, napenda kushukuru kamati na majirani zangu wote kwa namna moja au nyingine wamehusika katika jambo hili.
Napenda kuwashukuru sana kwa moyo wa upendo na ushirikiano wenu. Mungu awabariki sana. Mungu akubariki Mama Grace Mbando. Mungu akubariki sana. Umejitolea sana. Umekuwa pamoja nami bega kwa bega. Mungu akubariki sana. Sintamsahau na binti yangu Getruda pamoja na familia yake. Kwa kweli nawashukuru sana. Mungu awabariki sana. Asanteni sana, karibuni sana. Pia napenda kuwashukuru wale wote ambao wamehusika katika michango yao kunichangia na hata katika ushauri. Kwa kweli Mungu ninamshukuru kwa sababu nimeona mkiwa pamoja nami. Kipekee kabisa napenda kumshukuru mama angu Bibi Mary Mwinuka pamoja na mama Kabola ambao mlikuwa pamoja nami hata wakati nilipoona kwamba ninataka naelekea kushindwa, mlinitia moyo. Na pia bila kuwasahau wote mlioshiriki katika michango yenu kwa hali na mali. Yaani kwa kweli nawashukuru wote. Mungu awabariki sana na awajaze pale mlipopunguza. Mlivotoa sio kwamba mlikuwa navyo vingi, ila ni kwa upendo wenu ndio maana mkaamua kufanya hivyo. Asanteni sana. Kipekee sana napenda kukushukuru mpenzi wangu, mume wangu mtarajiwa Sospita Lameki kwa kunichagua kuwa mke wako. Tarajia upendo kutoka kwangu, heshima kutoka kwangu, pia furaha katika ndoa yetu. Mume wangu mtarajiwa Sospita Lameki, kwanza ni mpole, ni mnyenyekevu, anampenda Mungu, anamcha Mungu, anajali. Naamini nitakuwa mke mzuri kwako, msaidizi. Pia naomba ukumbuke kwamba nipo kukukamilisha. Nakupenda sana mpenzi wangu Sospita Lameki. I love you so much.